chicken onion samosas, Yutamu Kuruka. Siku ya jua kama ndivyo yalivyo, mpaka roho aliponionyesha. Shetana navyo jua kujigeuza, kama malaika yule wa nuru. Ajigeuza mekuwa rangi nyingi, ajiingiza kwa siri kanisani. Watu wa Mungu wao bila kujua, hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana yule wa kwanza, sura ya tatu mstari wa nane, asitendaye dhambi ni wa shetani. Yalizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani, kutenda dhambi kwa usio tishio, wakikutana pamoja kuabudu. Swali ulijibu, wana mwabudu nani? Baba tunakushukuru, neema yako ni ya milele. Mungu, naombea kizazi cha leo.